Labda tu tuanzie kwa majina, unaitwa nani na pengine wewe kama ni agent, pengine unaona hali inaendelea namna gani katika uchaguzi huu? Majina ni Shandrack Muguna Kirema. Na uchaguzi hapa kwa polling station ya Mwito Muru, mimi ni agent. Na naona ikiwa sawa kabisa, haina shida. Tulianzia saa 12 na sasa naona tukiendelea vyema. Watu wanaendelea kukuja. Na labda tu tuambie, ukilinganishwa na uchaguzi wa tarehe 9 na uchaguzi huu sasa, pengine watu wameweza kujitokeza vile inafaa ama saa hii wako wachache? Watu ni wachache juu wengine wako majob na wanajitafutia riziki, na natumai watu watakuja vile tunaendelea masaa zingine. Labda wito wako kwa wale ambao pia hawajajitokeza ni gani, ambao waliweze kuja kutimiza hadhi yao ya mambo ya kidemokrasia, haki yao ya kidemokrasia? Nawaomba wakuje juu sasa mwenye tunatarajia apite, wakikataa kukuja wengi kura zitakuwa kidogo. Please mahali wako wakuje. Asante sana. Asante. Labda tu tuanzie kwa majina yako, unaitwa nani na pengine wewe naona ni agent ama ni mtu ambaye ni wakala wa hapa. Labda tu tuelezee hali ya uchaguzi ni mpaka saa hii unaiona ikiwa vipi? Kwa jina naitwa Harun Charles Moria. Mimi ni mkaasi wa Nyaki West. Na tuko katika kituo cha kupigia kura cha Mwitho Mwiro, na mpaka saa hii tunaona watu wanaendelea kujitokeza moja kwa moja. Ni kama watu hawana imani na hao viongozi ambao tunachagua, sijui ni nini. Juu hata tukiangalia kura ambacho tulipiga wakati uliopita, hata ukiangalia katika president kulingana na registration voters, ni kama tulipiga nusu yake. Hii ni changamoto hata kwa serikali yetu, iangalie mbona hao viongozi wetu ni kama ni kuna kitu hawatufanyii wajikakamue ili watu wawe na imani na wao. Ni kama watu wamekosa imani na viongozi wale tunachagua. Na inabidi wajikakamue ili warudishe imani kwa watu. Labda tu swali langu la mwisho ni kuwa pengine zoezi kufikia mpaka saa hii unaliona likiwa vipi? Je, wewe kama agenti ama wakala unaona umeridhika na shughuli vile inaendelea katika kituo hiki? Katika vile shughuli inaendelea, mimi naridhika, hata kama watu ni wachache wanakuja moja moja, shughuli inaendelea vizuri mpaka saa hii. Naona pia usalama uko wa kutosha. Labda tu pengine ni vile kitu kidogo tu kuhusu usalama vile uko katika kituo hiki. Usalama uko dhabiti kabisa. Haina shinda, tuko na watu wetu afisa wa ambao wametukalisha. Tunaona hakuna wasiwasi kabisa, tuko sawa sawa. Asante sana.
labda tu tuanzie kwa majina, unaitwa nani na pengine umeona zoezi la kupiga kura hii leo ikiwa namna gani katika eneo hili la Kaga? Kwa majina naitwa Makena. Upigaji kura naona uko sawa. Nimekuja nimeundumiwa vizuri. Na labda imekuchukua muda gani kupiga kura hii? Imenichukua tu muda kidogo. 5 minutes and you are through. Yes. Na pia naona hakuna watu wengi hawajitokeza sana kama vile ilikuwa tarehe 9. Labda pengine wewe unaonaje? Pengine watu wamekataa kujitokeza pengine kwa sababu ya kazi ama namna gani? Labda, lakini naona kama watu watakuja tu. Siku inapoendelea watu watakuja. Na labda ambaye anateuliwa pengine ambaye atachaguliwa, ungependa wewe kama mkazi wa eneo hili la Nyaki akufanyie nini? Nataka tufanyie maendeleo vile ametuahidi, tufanyie hivyo kwa manifesto yake ile ametoa, atufanyie hivyo. Thank you, asante. Majina naitwa Caroline. Nimetoka naitwa Caroline Mwenda. Nimekuta idadi ikiwa dogo, lakini nafikiria itakuwa imeongezeka vyenye kunaenda kukuja. Alafu inajua hii siku si tumetegemea watu waende kazi zao kwa sababu economy ya sasa iko down sana. Na kwa hivyo tunafikiria kwa sababu ya hiyo ndio watu watokee kupiga kura. Na labda tu swali langu la mwisho ni kuwa pengine ungetarajia nini kutoka kwa mwenye atateuliwa ama mwenye atachaguliwa kuwa mwakilishi wadi wa eneo hili? Kwa hivyo mwenye atakuwa amechaguliwa kwa hii muda atachukua kura kidogo ile itakuwa tu. Na wewe unatarajia matarajio yapi? Mema. Pengine pande ya maendeleo. Tunatafuta kiongozi ambaye atakuwa mwakilishi mwema kwa hii ward ya Nyaki West kwa sababu tunataka maendeleo katika hii ward. Okay. Tuanzie tu kwa majina. Kwa majina nafahamika kama Alex Kenoti wa Mwenda kutoka upande wa Abogeta West ambayo iko katika hii sehemu ya Meru County, na leo hii nimefika hapa kushuhudia uchaguzi huu wa Nyaki West na pia kumsimamia mwenzangu katika ambaye pia ni independent candidate. Na labda pengine kuwa ya mgombea huru, changamoto zile pengine unakumbana nazo kwa mgombea huru ni nini? Wana independent candidates, yani wagombea huru, tuna changamoto mingi, lakini ile changamoto kubwa sana ni kuwa hauna watu wengi sana wa kukushika mkono. Unapata wale watu ambao wako kwenye vyama wanavyo vyama ambavyo vinawapa magari, vinawapa watu wa kuzunguka nao, vinawapa watu wa kuchunga kura zao na hayo mengine yote. Na kwa sisi wagombea huru hatuna huo uwezo. Kwa hivyo tulipoona mwenzetu hapa kwa jina la Hilary ameambiwa lazima kura yake irudiwe kwa kuwa jina lake alikuwa kwenye karatasi ya kupiga kura, tukaamua wacha tuje tumsaidie katika kuzunguka kuomba kura na pia tumsaidie kuchunga kura zake siku ya leo. Na labda tu vitu gani ungetoa kwa wananchi, kwa sababu kulingana na chaguzi zile za hapo mbeleni ama hapo awali tumekuwa tukiona watu independent pia wajakuwa wakiweza kupata viti vingi, lakini kwa wakati huu tumeona at least kuna wale wameweza kujitokeza. Ni kumaanisha dhana inabadilika kutoka kwa mpiga kura ya kuwa wanatafuta maendeleo sio chama, ama namna gani? Hilo ni jambo la kufurahisha sana ndugu yangu, kwa kuwa Wakenya siku hizi wamekuwa werevu, na jinsi Waswahili wanavyosema mjinga akierevu vuka mwerevu yumatatani. Wakenya siku hizi tumegundua kwamba hatupigi kura kwa kupigia chama, ila tunapiga kura kwa kupigia mtu atakayetufaidi kwa njia ya maendeleo, kwa njia ya bursaries, kwa njia ya kupata barabara, kwa njia ya kupata madawa kwenye hospitali zetu. Na kwa sasa kufikia mpaka saa hii zoezi hili unaliona namna gani? Zoezi hili mpaka saa hizi limenifurahisha, maana hatujaweza kuona zile ambazo tunaita kwa kimombo irregularities. Na mimi nafurahi kwa timu ya IBC wanaendesha zoezi hili zima kwa njia taratibu kabisa, kwa njia mzuri sana. Bila tu tumefanya haya. Mimi kwa jina naitwa Jason Mugambi. Ni mimi nimesimamia hiki kituo cha Kaga Primary ya kwanza 1. Tuko na wapiga kura wale wamejisajili 650, na kutoka asubuhi tufungue kituo saa 12 watu wamejitokeza
hata kama sio kwa wingi sana, lakini tunatarajia sababu ni mapema watakuja na wataweza kuwachagua wa viongozi wao. Na hatuna shinda yoyote, tunaendelea mzuri. Kwa hivyo kulinganisha uchaguzi wa tarehe 9 mwezi huu na wa leo, kumaanisha idadi ya watu ambao wamejitokeza kufikia sasa ni chache mno. Lakini hatuwezi sema watakuja, maybe watakuja ikionekana leo ni siku ya labda hakuna public holiday, lakini maybe watakuja. Pengine mtu gani ungetoa kwao? Wakuja wapiga kura, wajitokeze kwa wingi ili wachague viongozi wao.